Hii ni ile ukuta ilibomolewa. Hii nyumba ilikuwa imefika hapa. Na sasa wakaonelea badala ya waeke ukuta nyuma, washikanishe na nyumba ndio ikuwe isimamie kama perimeter wall ya nyuma. Sasa kulibomolewa na inakaa hivi upande wa nyuma. Hivo mpaka hapo ndio kulibomolewa upande wa nyuma. Ukienda hivi, hii ni sitting room. Hapa mahali niko ni sitting room. Na ndio mnaona kuna hapa kuna tiles na hapa kuna ka space. Hapa ni mahali kulibomolewa mpaka hii side ya master bedroom ya mom. Ndio huku. Hii ndo master bedroom ya mom. Hii kwa hapa ni choo. Hii. Na imebakisha hiyo karai ya kukalia ya choo. Na sasa huku imebakia tu rangi na ceiling na tiles huku chini. Huku juu pia mabati ilibadilishwa ikeko ingine. Na sasa hizo mbao ziko ni za ceiling already wameshaeka, so ni ceiling tu imebakia. Kwa hiyo na mama sasa hii ni ile room ilikuwa ya kina mom. Hii ni yenye walikuwa. Na ukiona hii side, hapa ni mali dirisha ilikuwa. Sasa hiyo dirisha imetolewa ikaletwa upande huu mwingine. Juu kwa hii ukuta ndio room ya mom iko na haingeshikanishwa na kwa bedroom ya mom. So lazima dirisha ingebadilishwa iwe hii side nyingine. Lakini itakuwa tu guest room. Kwa hivyo sasa huku hii ni sitting room, ishabadilishwa mabati, kila mahali kumewekwa mabati mzuri. Nashukuru sana. Na hizi ni mbao zimewekwa za ceiling. Hizi ni pipe za stima. So wiring soon itaekwa. Itaekwa wiring mzuri. Wiring inaendelea. Wameshaeka. Washafanya piping. Acha mkiona ndoa mafundi. Na pia kitchen mabati ilibadilishwa. Pate ni irudishe. Mabati sahi iko sawa. Na mawe ikapandishwa juu kidogo. Sahi nyumba iko juu vizuri. Hapo ndo jengo limefika. Na hapa hivi kwa mlango juu ya kina dadi kutoka kuna ka corridor. Kuna ka corridor hapa.
na kanitaji chuma. And so hapo ndo mjengo umefika. So upande wa mbele mafundi walionelea kwanza wabomoe nyuma, ndio hiyo usaidia nyuma ishikanishwe na ukuta. So hiyo mawe yenye ilitolewa huko nyuma ndio walikuwa nafaa kuileta sasa upande wa mbele. Sasa soon tunaomba Mungu upande wa mbele sasa utakuwa ukikamilishwa anytime from now.